Nini, ana ndo unitumikia unaleta habari za kuleta. Mtu ueleweki kumbe jogo la kabisa mtu akikuona kuna mwanaume fulani mashallah rijali kumbe mpuuzi tu una lolote na kwako ulijua. Sikiliza basi. Sikiliza mke wangu. Nini? Tunaenda tukazungumza. Sitaki. Wewe nisikilize. Mke wangu unaomba stroke. Basi kuomba mke wangu. Sikiliza. Mbona si mimi mwenye kula ugali wenu? Au? Mimi nataka shughuli, nataka kazi, kazi ifanyike. Sio kuja kula ugali, ugali kwetu upo. Na kula ugali afu unaupeleka wapi? Sikiliza basi. Na unakanyaga miguuni, ugali unaenda chini na kazi. Afu unakaa unanisumbua. Mama, hali inazidi kuwa mbaya. Mwelekeo wangu wa maisha mama unaenda ndivyo sivyo. Mimi sielewi mamangu. Mbona unanifumba mwanangu? Hebu niambie niweke wazi nini? Mke wangu ameondoka nyumbani. Ameondoka? Si ana mwezi mmoja tu kwenye ndoa? Anaondokaje? Mama, kuna vitu vingine sitaki kukuambia lakini inabidi tu nikwambie. Eh, niambie mimi ndo mama yako. Hem, sema kuna shida gani? Mama, tukio kipindi kile mnanifosi nioe afu nakataa. Sikuwahi kueleza tatizo langu kwa upande wangu. Lakini kwa leo acha mama nizungumze ili uelewe mimi na tatizo gani. Nani ndio? Mwanangu kuna nini? Kwanza mama ujue kabisa nitoka ni muoe mke wangu. Sijai kumuingilia hata siku. Hata siku moja. Ha? Unasemaje? Mke wangu amenivumilia vya kutosha mama. Ana haki ya kuondoka. Eh, kuna shida gani paka wewe hujamuingilia mkeo? Mama. Mama mimi mama mimi sio lijali mama mimi. Yego abandi mtungi. Wewe cholo wewe. Maneno gani unayoongea hayo? Mama huo ndo kweli. Mimi siwezi sifanyi kazi. Toka nioe mke wangu ni mtu tu wa kumwangalia. Sasa mke wangu mimi amechoka. Ameamua kuchukua vitu vyake na kuondoka kwao. Huh? Amedai mama amechoka na anake ya kuchoka. Mimi nafanyaje hapo mama? Labda ulijaribu kutumia dawa zozote au ushaendaga kwa mtaalamu? Mama, nimemaliza madaktari wote, nimemaliza waganga wote, lakini mama mimi siwezi kufanya kazi yoyote. Kwa mamangu paka kuja kwangu mimi mama nimeshindwa. Kama hivi mama mimi bara mimi. Mimi sina hata faida kuishi mama. Amna mwanangu. Amna mwanangu. Sikiza nikwambie chole. Bas. Umeshalifikishia mimi mama yako. Hii tutalimaliza. Umenisikia mwanangu? Mama tunalimalizaje hili? Nisikilize sasa. Nisikilize. Sio umekuja kwa mama yako mimi? Ndio. Si ndio? Ndio. Kuna mtaalamu mimi namuelewa sana yule dada. Yaani yuko vizuri kabisa. Yaani ni msichana mdogo mdogo. Ukienda kwake lazima upone mwanangu. Mama anasema tena mganga. Ehe. Mama nimemaliza waganga wote mikohani wapi kote mama. Mimi siwezi kutibika mama. Ha? Choro. Naongea mimi kama mzazi na huyo dada naamini. Tukishindwa hapo. Tukishindwa hapo mwanangu ndo tutajua. Kwa ninaomba nisikilize mimi mama. Kesho asubuhi tuondoke. Kwa nenda nyumbani asubuhi. Tunaondoka kwenda kwa mtara. Mama unahakika nitapona? Ninakuhakikishia mwanangu. Kweli kabisa. Sawa. Amini hivyo mwanangu. Sikiliza mamangu kwa kufanya kwa tumaini. Mganga. Kama nilivyokuambia, mtoto wangu ana tatizo la kindohayo. Ana nguvu za kiume na toka ameoa hajawahi kukutana na mwanamke wake. Kwa hiyo nimemleta kwako mganga unisaidie. Mitausi. Tatizo la mwanao ni dogo sana. Lakini hiyo tiba yake ni kubwa. Unamaanisha nini mganga? Unakumbuka huyo alikuwa mdogo, kitovu chake kilidondokea kwenye chuguu yake. Kwa inawezekana ni tatizo hilo mganga? Ni tatizo tena.
makubwa sana. Hilo ndilo linalomsababisha yeye asishiriki katika tendo la ndoa. Sasa mganga, usifanye chochote na mimi niweze kupona, niweze kuitumikia ndoa yangu. Nahitaji watoto, nahitaji maisha mazuri. Cha kufanya, wewe mama, kama unampenda kweli mtoto wako, ili umsaidie, unatakiwa kulala naye. Ulale naye? Hebu nilale naye vipi? Mganga, hebu niambie. Sijaongea hapa, hebu. Naomba hebu rudia mganga. Usishtuke wala usiogope. Najua ni jambo gumu sana, lakini unatakiwa kufanya hivyo. Bila kufanya hivyo huwezi kupona. Yaani nilale naye kivipi mganga, unanieleweshe? Ufanye naye mapenzi. Nifanye naye mapenzi mtoto wangu. Yaani hamna dawa nyingine, hamna dawa nyingine mganga, hamna dawa nyingine naomba. Hakuna dawa nyingine. Mganga, tafuta dawa yote nitafanya, lakini mimi mama yangu mzazi siwezi kumuingilia kimapenzi. Ndio niweze kupona kweli? Hakuna dawa nyingine. Ndio hiyo tu peke yake. Mama naomba tundoke. Mama tundoke. Msirudi hapa mpaka mfanikishe hiyo dawa. Wewe njoo. Njoo na nini sasa mama? Nini mimi? Mama, unamwona yule mganga pale anazungumza maneno mazuri? Eti mimi ni kulala wewe mamangu ili niweze kupona zingovu zangu za kiume. Mama, hata kama ulinidondosha kitovu, sisi kitovu kilinidondokea sehemu zangu za siri. Dawa itendeje kulala na wewe kweli? Hiyo ni sawa? Sholo mwanangu. Mimi ndo mama yako. Na ili upone, unaambiwa ulale na mimi. Mimi siwezi kushiriki tendo la ndoa na wewe. Mimi kama dawa ndo hiyo, siwezi mama. Hiyo dawa ni ngumu sana kwangu mama. Na mimi acha nibaki vipi tu. Sholo. Mimi hapa. Umri wangu uliofikia, nimekuzaa peke yako. Umenielewa? Nataka wajukuu mwanangu. Nataka mtu wa kumuita mimi, nataka mtu wa kumtuma Cholo. Mimi inaniuma, sio kama ninapenda. Mama. Lakini please naomba mwanangu. Twende tukalifanye hichi kitu. Hapana mama, mimi siwezi kushiriki na wewe mama. Acha tubaki vipi na kwa. Cholo hata mimi sipendi, lakini ndo dawa. Twende mwanangu. Mama hapana mama, sitaki baba. Sio kama nimefanya hivi napenda. Nimefanya hivi kwa sababu hichi kitu nilikosea mwenyewe toka mwanzo. Lakini hakuna budi, nimeamua kufanya. Yaani fanya kama haujawahi ona, haujawahi sikia, haujawahi kufanya. Wewe bado mdogo. Nimekuzaa peke yako mwanangu. Nataka wajukuu. Nataka wajukuu mwanangu. Kwa nimefanya hivi si kama napenda. Ina nataka uwe na familia yako. Nataka kuitwa bibi na mimi. Na huwezi kufanya hivi bila mimi kufanya hichi kitu. Kwa nisamehe sana mwanangu. Fanya kama haijatokea. Si tumeelewana bado? Silie na mimi leo. Ina nakutakia kila la heri. Na mafanikio mema katika maisha mengine. Ngoja mama kuje. Kwanza kwa mama unasema samahani. Pili mama yangu. Mimi nashukuru. Hii dawa ni ngumu sana. Ili shariti ni ngumu sana upande wangu mama. Kulisahau mapema itakuwa ngumu sana yani. Lakini mimi nashukuru kwa kuwa umenitetea, nataka niwe sawa mama. Nimesema asante mama.
Tatu mwenye tishi metendele kwa mtiwa mwenye mwenye mwenye.